kundi la waasi wa M23 wauteka mji mwingine wa Walikale baada ya kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali na kufanikiwa kuteka. Jeshi la polisi mkoani Morogoro lamshikilia mwalimu wa shule ya sekondari ya Zom kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuondoka kesho nchini kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Hujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata ambaye nipo tayari kukuletea mkusanyiko wa habari za kutwa nzima ya leo. Na katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye kiungo biriani Lulu Ali atakujuza mengi zaidi katika upande huo. Mtazamaji, karibu na moja kwa moja ninaanzia huko nchini Kongo. Waasi wa kundi la M23 wameendeleza mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuingia katika mji wa Walikale siku mbili baada ya Marais Tshisekedi wa Kongo na Kagame wa Rwanda kutoa wito wa kusitisha mapigano kufuatia mkutano wao huko nchini Qatar. Taarifa zaidi na Beatrice Eric. Milio ya risasi ilisikika usiku wa jana karibu na mji huo katika eneo la Nyabangi ambapo mapigano yamekuwa yakiendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo katika mji huo wa Walikale wenye utajiri mkubwa wa madini unaopatikana takribani kilomita 125 kaskazini magharibi mwa Goma. Hayo yakiarifiwa, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amesema nchi yake inatarajia kuimarisha uwezo wake wa ulinzi na usalama kama sehemu ya mkataba wa ushirikiano wa Marekani ambapo Washington itanufaika pia na madini ya Kongo. Katika hatua nyingine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewapokea wawakilishi wa makanisa ya Kongo ambao wanajaribu kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo. Macron amesisitiza kuwa anaunga mkono mchakato wa mazungumzo ili kutafutia suluhu mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutokea huko nchini Kongo, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Mwanamke mmoja anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 34 ambaye jina lake halijafahamika amekutwa amefariki dunia katika nyumba ya kulala wageni yaani guest house katika mtaa wa Miembeni, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, huku chanzo cha kifo chake kikiwa bado hakijafahamika. Tupate taarifa zaidi kutokea kwake Witness Ngalawa. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo ambapo asubuhi wakati mhudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni inayojulikana kama First and Last Guest House alipokuwa akikusanya mashuka kwa ajili ya kufanya usafi, ndipo alipobaini kuwa mlango wa chumba nambari 3 ulikuwa umefungwa kwa nje, na baada ya kuingia ndani ndipo alibaini tukio hilo. Wakazi wa mtaa huo wakiongozwa na mwenyekiti Nubi Lubango wamesema mwanamke huyo hakuandika majina yake katika kitabu kinachotunza kumbukumbu ya orodha ya wageni, hivyo mwili wa mwanamke huyo umeshindwa kutambulika na wakazi wa eneo hilo. Polisi pelelezi mkoa kama amefika na timu yake, kama amekuja na daktari, basi wakafanya shughuli za kipolisi hapo, wakamaliza, na kulikuwa na watu wengi wamekusanyika, wakautoa mwili nje kwa ajili ya wale watu waliopo nje, maana kulikuwa na watu wengi sana, ili kwa ajili ya kuruhusu zoezi la kila aliyepo angalia ule mwili pamoja, pengine wanaweza kautambua. Lakini watu waliangalia wote waliokuepo, lakini hakuna aliyemtambua hata mmoja. Kufikia asubuhi ilionekana kwamba yule mkaka pamoja na mwenzio waliondoka kuelekea huko Nzega, na wadada wasafishaji wa hapa guest house walivyokuwa wanapita kwenye vyumba kufanya usafi wakamkuta yule mdada ameshauawa kwenye chumba namba 3. Ni tukio ambalo limetusikitisha sana watu wa maeneo haya, maana ni mama mtu mzima amefanywa kitendo cha kinyama. Sasa hatujui aliyefanya hicho kitendo alikuwa na nia gani. Ni kitu ambacho kinaumiza na kinaleta hisia mbaya kwa sisi ambao tunakaa maeneo haya. Tuombe tu serikali na jeshi la polisi watusaidie kuhakikisha anapatikana mtu aliyefanya kitendo hicho.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kuwa jeshi mkoani humo limepokea taarifa za kifo cha mwanamke huyo, huku uchunguzi zaidi ukiendelea ili kubaini chanzo cha kifo chake. Uchunguzi katika chumba hicho namba 3 kiliweza kufanyiwa ukaguzi wa hali ya juu na askari wetu wa jeshi la polisi, ambapo waliweza kubaini kwamba ni kweli binti huyo alikuwa amefariki dunia, lakini akiwa na majeraha ya kukwaruzwa na kucha sehemu za shavuni, huku akiwa amefungwa kitambaa usoni. Kamanda Mutafungwa pia amewataka wananchi kujitokeza katika hospitali ya wilaya ya Misungwi ili kuendelea kuutambua mwili wa marehemu huyo. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10+. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mwanza, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea mkoani Morogoro. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Mkame Mwaisumo mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule sekondari Zombo wilaya ya Kilosa, kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili wa shule hiyo mwenye miaka 16. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi Alex Mkama, amesema tukio hilo limetokea asubuhi Machi 19 mwaka huu 2025 ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hiyo, ambapo Mwaisumo alimtuma mwanafunzi huyo kwenda ofisini humo kwa ajili ya kufuata mwongozo wa somo. Tupate taarifa zaidi. Alifanyiwa ukatili au kubakwa na mwalimu wake wakati wakiwa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hiyo alipokuwa amemtuma kwenda kufuatilia mwongozo wa somo au lesson plan. Kwa hiyo akiwa huko, na huyu mwalimu alikuwa na kaimu mwalimu mkuu kwa siku hiyo, kwa hiyo alimtuma wanafunzi kwenda ofisini na baadaye alimfuatilia kule na kumfanyia vitendo vya ukatili. Mtuhumiwa amekamatwa baada ya mwanafunzi aliyefanyiwa ukatili kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mmomonyoko wa maadili. Mama mmoja mkazi wa Kimara Golani wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Asha Ramadhani anaomba msaada wa kufuatia nyumba yake aliyokuwa akiishi na wanaye kupigwa mnada na taasisi moja kukopesha pesa inayojulikana kwa jina la Millennium Microfinance, ambayo inadaiwa kutuma madalali kumtoa mama huyo na vitu vyake ndani ya nyumba kwa nguvu baada ya nyumba hiyo kudaiwa kupigwa mnada kutokana na deni alilolikopa. Taarifa zaidi na Kisa Mwaipiana. Sina pa kwenda, naomba serikali inisaidie. Naomba Mama Samia mimi unisaidie. Akizungumza na Channel 10, mama huyo amekiri kuwa alikopa shilingi milioni 30 katika taasisi hiyo, ambapo alitakiwa kurejesha milioni 57 katika kipindi cha miaka mitatu, na wakati wa marejesho alifanikiwa kurejesha shilingi milioni 14 hadi 15, na baadaye akapatwa na ugonjwa wa kupooza ambao ulisababisha kushindwa kuendelea na marejesho. Aidha, mama huyo amedai kuwa licha ya kuwasiliana na taasisi hiyo kuhusu ugonjwa wake, hakuwahi kupata msaada wowote hadi alipokuja kutolewa ndani ya nyumba hiyo na kutupiwa vitu vyake nje. Nikaenda nikatoa taarifa kwamba jamani, mimi nimepata matatizo, ikiwezekana naombeni insurance yangu iweze kulipa, kwa sababu kila mikopo nilikuwa nalipa insurance. Wakasema insurance yako haiwezi kulipa mkopo wako. Katika kutapatapa nikakutana na mtu ambaye anataka kunisaidia kulipa deni. Akaniambia nenda kawaambie Millennium wakupe faili lako la ulilokopea. Nikatuma tena mtu aende akaombe faili, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tena siwezi kutembea, niko ndani. Wakamkatalia kumpa faili. Wakaambia na tunaomba mkataba wa huyu mtu, tunataka kumsaidia kulipa deni lake lililobaki. Lakini wakawa hawana ushirikiano, wakakataa. Sina sehemu nyingine kwa kukimbilia kwa kweli. Niko nje mimi, nimeona mvua mimi na watoto wangu jana, sina pa kwenda kama mnavyoniona. Sina pa kwenda, naomba serikali inisaidie. Naomba Mama Samia mimi unisaidie. Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Millennium Microfinance Bwana Oraisi Kiboya, akizungumzia sakata hilo, amesema taasisi hiyo ilifuata sheria na taratibu zote zilizohitajika za kumtoa mama huyo katika nyumba hiyo. Tulifuata taratibu zote
kulingana na utaratibu ambao unaturuhusu. Kwanza alipewa 60 days notification kulipa mkopo, kaja akatoa siku 14. Ukiacha kule nyuma reminders ya 14 days na 7 days pia. Kwa hiyo baada ya hapo, kwamba baada ya kupewa siku 14, siku 60, taasisi ikateua kampuni ya kuuza hiyo nyumba. Chaneten ilifika katika ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Golani, Bwana Gabriel Kilave, kwa lengo la kutaka kufahamu anafahamu nini kuhusu swala hilo. Ingawa hakupatikana, lakini jitihada za ziada zilifanyika kumpata. Wao waliniambia, walinionyesha nyaraka za mahakamani, lakini swala la kwenda kufanya walichokifanya mimi sikielewi, kwa sababu kama ninavyokuambia kwamba niliunganisha na mhusika kwamba huyu mama tena ukatoka kabisa kwenye ofisi yangu, unaona kwamba huyu mama na wewe ungeeni mmoja mkafanye mambo yenu kwa namna ya ustaarabu, kwa sababu raia, unajua, ukimwonyesha kwamba umejanganya vipi au umekuwa kwa nguvu, vitu kama hivyo vinaleta namna ya kutokuelewana. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Chaneten. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine. Wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wameendesha mafunzo ya siku 2 kwa wataalamu wa afya wa mkoa wa Kagera na kufungua kliniki ya hemofilia katika Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Kagera, pamoja na kukabidhi vifaa na dawa zenye gharama ya shilingi milioni 500 ili kupunguza changamoto ya wagonjwa hao kufuatia huduma katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Bugando, jambo ambalo lilikuwa likiwatesa wagonjwa hao. Mwandishi wetu Jackie Usijiwakimu kutoka mkoani Kagera anatutaarifu. Dr. Stella Rwezaula kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na mratibu wa mradi wa hemofilia na rais wa chama cha hemofilia Tanzania amesema kuwa wametoa mafunzo ya siku 2 kwa wataalamu wa afya kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera, lengo ikiwa ni kutoa taarifa ya ripoti ya wagonjwa wapya ili wakati wanaomba dawa kwa wafadhili waweze kujua idadi ya wagonjwa walionao na kutaja gharama za mradi wa vifaa vilivyotolewa katika Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Kagera. Mradi huu umesaidia kutoa vitendanishi katika hospitali ya mkoa wa Kagera vyenye thamani ya takriban milioni 10,320,000. Mradi huu umenunua vifaa vya mazoezi physiotherapy vya takriban shilingi milioni 3,990,000 kwa hospitali ya Kagera. Lakini pia mradi huu umesaidia vifaa vinginevyo ikiwemo friji ya kutunzia dawa, hizo factor concentrate kwa ajili ya wagonjwa wa hemofilia, kompyuta kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Na hizo dawa tulizoleta ni za thamani ya milioni 525 ambazo tumekuja nazo kwa ajili ya wagonjwa wa mkoa wa Kagera. Dr. Elasimus Mundeme, mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya, ameanza kwa kuwapongeza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kutoa mafunzo hayo kwa wataalamu wa afya wa mkoa wa Kagera na kutoa vifaa na dawa za wagonjwa wa hemofilia, na kusema kuwa serikali imejipanga kuwafikia wagonjwa wa hemofilia na watu wenye sikoseli wapate huduma kwa muda mwafaka. Kazi hii serikali ina nia ya kwenda mpaka chini kabisa kwenye familia, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na familia na vyama vya watu wenye hemofilia ili tusimwache mtu hata mmoja. Watu wenye hemofilia wapate huduma, watu wenye sickle cell wapate huduma. Na kwa kupenda sasa kuboresha huduma zetu za afya, ikiwemo utoaji wa huduma kwa wagonjwa wenye hemofilia lakini pia na sickle cell, basi tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba hichi ambacho kimeanzishwa basi tutaendelea kukifanyia kazi ili wananchi wetu sasa waendelee kupata huduma kwa karibu. Ngaza Muina, mgonjwa wa hemofilia, ameiomba jamii kutowakumbatia wagonjwa wa hemofilia, maana wanahangaika kupata wagonjwa wapya, ili serikali iweze kuwatambua na kuanza kuwapatia huduma moja kwa moja. Jamii tusiwakumbatie wagonjwa mitaani. Sasa hivi tunahangaika kutafuta wagonjwa ili tuweze kupata wagonjwa wengi, na kama alivyosema Dr. Stella kwamba tunatakiwa tupate wagonjwa wengi ili hata serikali iweze kututambua na iweze kuchukua jukumu la kununua hizi dawa. Dawa hizi ni gharama kubwa. Kutoka Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jackie Usijiwakimu, Channel 10 Plus.
kutoka Kagera na sasa ni nchini Sudani. Televisheni ya taifa ya Sudani imesema kwamba jeshi linakaribia kuchukua udhibiti wa ikulu ya rais huko Khartoum kutoka kwa wanajeshi wa Rapid Support Forces yani RSF, kuashiria mabadiliko makubwa katika mzozo wa miaka miwili ambayo unatishia kuivunja nchi hiyo. Tupate taarifa zaidi. Siku ya Jumatano mapigano makali yalizuka karibu na ikulu, huku milipuko ikisikika na mashambulizi ya anga ya kijeshi yakilenga katikati mwa mji wa Khartoum. Baada ya takribani miaka miwili ya vita, RSF inadhibiti sehemu kubwa ya magharibi mwa Sudani na sehemu za miji mkuu wa Khartoum, lakini imekuwa ikipoteza nafasi katikati mwa Sudani kwa jeshi. Makundi hayo mawili ya kijeshi yalifanya mashambulizi mwaka 2021 ambayo yalizuia mpito kwa utawala wa kiraia, na vita vilizuka mwezi Aprili mwaka 2023 baada mapigano ya serikali mpya ya mpito kuzua mzozo mkali. Hata hivyo vimesababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa unakiita mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani, huku RSF na jeshi wakituhumiana kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Haji Bwegege, Channel 10+. Shukrani Haji Bwegege kwa taarifa hiyo. Mamlaka nchini Marekani zinachunguza shambulio lililotokea katika kituo cha huduma cha Tesla mjini Las Vegas, ambapo magari kadhaa yamechomwa moto na kupigwa risasi katika tukio linaloshukiwa kuwa la kigaidi. Mshambuliaji alitumia Molotov cocktail na silaha za moto, huku neno resist likichorwa kwenye jengo hilo, ikionyesha uwezekano wa nia ya kisiasa. Polisi na FBI wanafanya uchunguzi, huku gavana wa Nevada na Elon Musk wakilaani shambulio hilo. Tukio hili linafuatia mashambulizi mengine kwenye vituo vya Tesla kote Marekani, ikiwa ni pamoja na uchomaji moto na mashambulizi ya risasi. Mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi amelitaja tukio hilo kama ugaidi wa ndani, akiahidi hatua kali kwa wahusika, huku mamlaka zinazotoa wito kwa umma kutoa taarifa zozote zinazoweza kusaidia uchunguzi. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko nchini Marekani, tuangazie taarifa nyingine kutokea Mbeya. Wafugaji jamii ya Wamasai wanaofanya shughuli za ufugaji katika kijiji cha Matebete, kata ya Itamboleo, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya, wameshukuru ofisi ya makamu wa rais kwa kuwajengea mradi wa kuogesha ng'ombe zaidi ya 6,000, ambapo awali imedaiwa ng'ombe hao walikuwa wanakufa kutokana na magonjwa. Taarifa zaidi na Ipimako Apolinari. Wafugaji hao wamesema kwa muda mrefu hawakuwa na mahali pa kuogesha mifugo yao. Hivyo wanashukuru serikali kwa kuwapelekea mradi wa josho la kuogeshea mifugo katika kijiji cha Matebete. Kabla tujapewa josho, mifugo yetu ilikuwa inahangaika sana kwa mambo ya magonjwa. Lakini kwa sasa hivi tumeenda kuogesha, kwenye kupe zitaondoka, magonjwa nyemelezi, tigana baridi, ndigana joto itaenda kupunguza. Kwa kweli hili josho imekuwa sasa ni ukombozi kwa wafugaji wote. 2023 ng'ombe walikuwa wanakufa. Lakini toka tumepata josho la kwanza, ng'ombe saizi hawafi. 2024 hakuna ng'ombe yote ambayo tumeona imekufa kwa magonjwa tu. Kuanzia kupe pamoja na magonjwa ya nyemelezi hizi ambazo huwa tusifahamu. Utakuta ng'ombe imenyeng'enya mpaka baadaye tunakuta imekufa. Ukimwita daktari anasema mapafu, mara sotoka, mara nini. Kwa hiyo magonjwa mengi ambayo watu hayafahamu. Ng'ombe ilikuwa hali sio nzuri kwa sababu kama ng'ombe hawaoshi, yani magonjwa mengi yanaingia kwenye ng'ombe. Tunashukuru sana. Yani tunamshukuru mama huyu, ametutendea mengi. Tunampenda sana. Na sisi tunashukuru jana yetu amepambana na hii josho mpaka sasa amekuwa na ile josho amekuwa tayari, na sisi tunapata imani ng'ombe zetu watapona. Kwa upande wake daktari wa mifugo wa halmashauri ya wilaya Mbarali, Dr. Nasibu Nyagawa, ameelezea hali ya afya ya mifugo hiyo, huku mkurugenzi msaidizi ofisi ya makamu wa rais Dr. Paul Deogratias akiwataka wafugaji hao kufuga kisasa na kuwa mfano kwa wafugaji wengine nchini. Hapa tuna hao ng'ombe 6,500 na pointi na mbuzi, kwa hiyo jumla wanaweza kafika kama 8,000 hivi ukichanganya ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo. Hali ilikuwa mbaya kabla ya ujenzi wa hili josho kwa sababu wafugaji walikuwa wanapuliza kwa kutumia pampu za mikono. Sasa efficiency ya kupuliza dawa kwa kutumia pampu kimsingi ni ndogo sana. Inatuza mazingira, lakini vile vile pia ni kuhakikisha kwamba jamii za wafugaji zinafuga
kufuga katika ufugaji ambao ni endelevu. Kwa kweli huu ni mfano tumeuona. Muwe mfano kwa maeneo mengine yote. Sio kwa Mbarali tu huku, lakini iwe Tanzania nzima. Mimi ni Salma Shabani, hii ni Channel 10 Plus. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya Epimakus Apolinari ambayo imeangaziwa na Salma Shabani, ndivyo ambavyo inatupa wasaa wa kuangazia habari za michezo na burudani, na muda mfupi ujao utakuwa naye hapa kiungo biriani Lulu Ali atakufahamisha zaidi ya kimichezo pamoja na burudani. Na mtazamaji, tafadhali baki nasi. Naam, shukran sana Filipina Ndwata kwa habari hizo za kutwa nzima ya leo. Nami niko hapa kukujuza katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni kiungo biriani Lulu Ali, karibu. Na kwa kwanza tuangazie ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitaondoka kesho saa 3 asubuhi kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mchezo kufuzu kombe la dunia. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitaondoka jijini Tanga saa 6 usiku wa leo kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Morocco kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Mchezo wa Taifa Stars kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Morocco utachezwa Machi 25 mwaka 2025 Ojuda nchini Morocco. Hadi kufikia raundi ya 3 kwenye kundi E la kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, Tanzania ipo nafasi ya pili kwenye msimamo unaoongozwa na Morocco, huku ikifuatiwa na Niger na Zambia baada ya Congo Republic kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Na tukielekea huko Mwanza, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungulia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kwa matumizi ya michezo ya ligi kuu baada ya kufanya marekebisho yaliyokidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Uwanja huo ulifungiwa kutokana na miundombinu yake kutokufaa kutumika kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu, umekaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni baada ya marekebisho yaliyoelekezwa kufanyika. TFF inazihimiza klabu zote kuhakikisha viwanja vyao vinatunzwa na kuboreshwa kwa ushirikiano na wamiliki ili kuboresha hadhi ya ligi na kuongeza ushindani, ili michezo ya ligi ichezwe kwenye viwanja bora vinavyosaidia kuongeza ushindani na thamani ya ligi. Na mara baada ya mapumziko kwa siku 4, kikosi cha KMC FC kimerejea kambini hii leo tayari kwa kuendelea na maandalizi kuelekea kukamilisha michezo 7 ya ligi kuu iliyosalia ambayo kwa sasa imesimama kupisha kalenda ya FIFA. Tupate habari kamili. Akizungumza na Channel 10 michezo, afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku amesema wanarejea kambini mapema ili kocha wao waweze kupata muda zaidi wa kurekebisha mapungufu yalionekana kwenye michezo mzunguko wa pili ambao ni walala salama. Management ya club pamoja na kocha wameona hakuna haja ya wachezaji kukaa muda mrefu majumbani kwao na kurejea katika uwanja wa mazoezi kujaribu kuwarejesha vijana katika ule ubora wao kwa ajili ya kupambana kwenye michezo 7 ambayo imesalia. Michezo ni migumu kwa sababu eneo ambalo tupo tunaweza kufikiwa na timu ambayo iko ya mwisho kwenye msimamo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hii michezo 7 iliyobaki kupambana kuhakikisha tunapata alama zisizopungua 12 au alama 11 ambazo zitatufanya kusalia kwenye ligi kuu. Niseme tu wazi, kwa sasa timu yetu iko kwenye mipango ya top 4, haiko kwenye mipango ya ubingwa. Kitu pekee ambacho tuko nacho sasa hivi ni kupambana hii timu isalie ligi kuu. Katika hatua nyingine, Chukuchuku amekiri kuwa timu yao iko nje ya malengo, kwani mpaka kufikia sasa hawezi kuwania ubingwa na wameshaondolewa kwenye michuano ya CRDB Bank Federation Cup. Kwa nje sana kwa sababu awali malengo yetu yalikuwa ni kushinda angalau michezo 15 kati ya michezo 30 ya ligi kuu, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo hii tunakwenda kwenye raundi ya 24 dhidi ya Tanzania Prison tumeshinda michezo 6 tu, kwa maana yake tuko mbali sana na malengo. Yako ziko situation ambazo zilitokea, kuondokewa na mwalimu kama Abdulhamid Mwalin pale, kuja mwalimu mpya kuintroduce falsafa zake. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kupelekea hiki ambacho kimetokea, lakini bado ni wahakikishie wana Kinondoni na wadau wa mpira wa Tanzania hii timu iko kwenye mikono salama na tutahakikishia timu itasalia ligi kuu na msimu ujao wataiona ligi kuu. Eden Bahati, Channel 10 michezo.
Na mtazamaji, huyo ni mwana michezo wetu. Tukiendelea kuangazia habari za michezo, tuangazie upande wa masumbi ambapo bondia wa kimataifa Tanzania Juma Choki ameweka kambi Dubai baada ya wiki iliyopita kuchaguliwa kushiriki michuano ya Dunia Boxing Grand Prix itakayofanyika nchini Saudi Arabia kupitia mradi mkubwa wa kimichezo kwa sasa duniani wa Riyadh Season ambao unasimamiwa na familia ya kifalme ya Saudi Arabia. Mwezi uliopita, rais wa muda mrefu wa WBC Mauricio Suleiman alithibitisha kwamba mashindano ya Boxing Grand Prix ambayo ni ndoto yake aliyopanga kwa muda mrefu yanatarajiwa kuzinduliwa mwezi April, japo tarehe kamili haikutolewa wakati wa tangazo ambalo lilitolewa kama sehemu ya mkutano wa mwisho wa kabla ya pambano la marejano kati ya Artur Beterbiev na Dmitry Bivol huko Riyadh, Saudi Arabia. Mashindano hayo yanalenga kugundua kizazi kijacho cha nyota wa ndondi ambapo itagawanywa katika matokeo matano huku mabondia 128 wakipigania ubingwa. Juma Choki ambaye alijizolea umaarufu zaidi baada ya kumgalagaza bila ya huruma Emmanuel Mwakembe na kuchukua ubingwa wa King of the Ring mwaka 2019 atapeperusha bendera ya Tanzania na kwa sasa ni bondia nafasi ya 3 kati ya mabondia 91 kwa mujibu wa Box Race. Na tukiangazia katika upande wa michezo na burudani, tungane na mwanamichezo wetu akitupa kinaga ubaga kunani huko katika upande wa michezo kimataifa. Karibu katika habari za michezo kimataifa, na leo tutaiangazia michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia kwa mataifa ya Afrika. Usiku wa jana tumeshuhudia michezo mitatu ya kuwania kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026 katika viwanja tofauti. Eswatini katika uwanja wa taifa Mbombela Stadium walilazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Cameroon. Liberia alikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Tunisia akiwa nyumbani kwake Samuel Kanyoni Complex. Jamhuri ya Afrika ya Kati ilikubali kichapo cha mabao 4-1 katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya kisiwa cha Madagascar. Michezo hiyo itaendelea leo hii kwa mechi 8 kupigwa katika viwanja tofauti. Cape Verde watacheza dhidi ya Mauritania, Msumbiji watawakaribisha Uganda the Cranes, Malawi watawavaa Namibia, Sierra Leone watawakaribisha Guinea Bissau, Zimbabwe watawakabili Benini, huku Gaboni wakakaribisha Shelisheli, wakati Gambia watawavaa Harambee Stars Kenya, na mechi ya mwisho itawakutanisha Libya dhidi ya Angola. Hii ni michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia litakalofanyika mwaka 2026. Eden Bahati, Channel 10 michezo kimataifa. Naam, shukrani sana mwana michezo wetu kwa taarifa hiyo, na huu ndio ule wasaa kuangazia zinazobamba mtandaoni mtazamaji, ambapo moto sio mtandaoni tu hata mtaani. Ile dabi babu kubwa Afrika Mashariki na Kati sasa yazidi kuota mabawa. Kutoka Jangwani, habari ya mjini leo ni sauti za wazee zinasikika zikidai mechi hatuchezi baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga mnamo Machi 8 mwaka 2025. Mapema leo hii kwenye makao makuu ya Yanga Jangwani, wazee na wanachama wa timu hiyo wametoa msimamo wao juu ya kurudiwa kwa dabi hiyo, wakisema mechi haiwezi kurudiwa. Waswahili wanasema bwawa limeingia ruba, ngoja tuone hili litaishaje. Kubwa watani hawataki kupasha kiporo. Kwako mtazamaji, tujuze mtazamo wako ikiwa wewe ni mdau wa soka katika ukurasa wetu wa YouTube channel kama Plus. Tuambie una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili. Kufikia hapa sina la ziada katika upande wa michezo na burudani. Ulikuwa nami Kiungo Biriani Lulu Ali, kurudisha kwake Filipina Ndwata. Kiungo Biriani Lulu Ali, ndivyo ambavyo anatamatisha habari za michezo na burudani kutokea hapa Channel 10 Plus habari. Nami ni Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Na mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutokea hapa, na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.